Kisima cha kwanza, na inasimuliwa na Bookbox. Hapo zamani kulikuwa na ufalme mdogo kando kando ya ziwa. Siku moja wakati wa kiangazi, hakukunyesha na ziwa likakauka. Wanakijiji walishtuka na kumwendea mfalme wakamwambia, hakujanyesha kwa muda mrefu na mashamba yetu yamekauka. Wakulima walisema, pia hakuna samaki wa kuvua. Tutaishi vipi? Wavuvi wakauliza. Tuokoe kwa hili janga, mfalme mwema. Wanawake na watoto walimsihi wakilia kwa kiu. Mfalme aliamuru majemadari wake wanne waende kila upande kutafuta maji. Jemadari wa kwanza alienda upande wa mashariki, jua lichomokako. Wa pili alienda kusini, kuliko na joto na vumbi. Wa tatu alienda magharibi, kutuako jua. Na wa nne alifuata nyota ya kaskazini. Walitafuta mchana na usiku, usiku na mchana, juu na chini. Walitafuta kila mahali, lakini hawakufanikiwa. Majemadari watatu walirudi kitupu. Lakini jemadari mmoja aliyeenda kaskazini alijitahidi asimuudhi mfalme wake. Hatimaye alifika kwenye kijiji kilicho na mlima baridi. Na alipokuwa ameketi chini ya mlima, ajuza mmoja alikuja na kukaa karibu naye. Jemadari alionyesha upeo na kumwambia, mimi natoka kwa ufalme mzuri ambao haujanyesha kwa mwaka mmoja. Je, waweza kunisaidia kutafuta maji? Basi mwanamke alimwamuru jemadari amfuate hadi juu ya mlima na ndani ya pango. Hata sisi pia hatuna maji katika nchi yetu, mwanamke alisema. Tena alimuonyesha barafu iliyoko pangoni na akaendelea kusema, hii tunaita barafu. Chukua kidogo na ufalme wako hautakuwa na kiu tena. Basi jemadari alivunja kipande kikubwa cha barafu na kukiweka ndani ya gari la farasi na kukimbilia nyumbani. Wakati alipofika kwenye ikulu ya mfalme, kile kipande kikubwa cha barafu kilikuwa kimeyeyuka na kuwa kipande kidogo cha barafu. Hakuna hata mmoja katika ufalme aliyekuwa amewahi kuona barafu. Kwa hivyo kila mtu alienda kuitazama kwa mshangao. Hii inaweza kuwa mbegu ya maji, mmoja wa mawaziri alisema kwa haraka. Basi mfalme aliamuru mbegu ya maji ipandwe mara moja. Wakati wakulima walichimba shimo, kile kidonge cha barafu kiliyeyuka kwa ajili ya jua. Kwa makini waliweka ile mbegu ndani ya shimo, lakini kabla uifukie ilikuwa ishatoweka. Kwa hivyo
wakulima walichanganyikiwa na kuwa na wasiwasi. Basi walichimba zaidi na zaidi ya ardhini, usiku mzima wakitafuta mbegu ya ajabu. Alfajiri ilipofika, mfalme aliwakuta wakulima wamelala kando ya shimo. Kwa hamu ya kujua, alichungulia kwa mshangao, akastaajabu na kuita, "Amkeni! Mlio na thamani, mbegu ya maji imeota. Mna maji ndani ya shimo." Na hivi ndivyo kisima cha kwanza kiliumbwa.